on the other half, but they face the same direction. I want you to take the other half this way. This half, you put on this half. Yeah. Now the face here. Make sure the metoshana, we want to cut into quarters. We've cut into a half, isn't it? Now we want to cut into quarter. Are we okay now? Yes. Now, I want you to fold this half ikuje into a quarter of this. We'll make sure imefika katikati yake, the same we did to full. I want you to do the half that way. This half ikuje we fold. This half inuk ikuje hapa katikati. Ukirudisha hivi inakuwa quarter. Isn't it? Then you cut it. After cutting it, you place this here. You see, this one is a quarter, isn't it? A quarter. Is it a shape of a samosa? Yeah? It is a shape of a samosa. Sindio? So I want you to do it. I want to see you doing them. Right now. Can I see? Yeah, folding them that way to half. Thank you, Joy. Now return it to the normal position. Hapo. Sasa, cut it following that line. Stacy, you are done. No, cut. Maliza zote kabisa, kisha uwekele hizo hapo juu. We wait for the next step. This section here so that tukue na shape nzuri ya samosa, sindio? We trim them hizi. Kisha zi trim, you see now, imekuwa shape nzuri ya samosa, sindio? Our mandas ziko sawa. Izo, and these ones are not wasted. Hizi nimewambia, you can cut them into small pieces. Drop them into mafuta na uende upeleke watu wanaweza tumia kwa baa kama kukunywa pombe. Nikuwe zimehiva vizuri, sawa? We will see them at the end of the everything. Tukichoma samosa, tutazichoma hizi. Mtazikula, you will see them. They are crunchy. Ninakunywa na pombe, sawa? Yes. I want to see you doing that. Can we continue? As long as it's not oshana vizuri, I'm okay. Now, trim. You trim this section. Kidogo sana. Zigeuze hivi. Kisha you start trimming from this end. Until they are like mine. Yeah? Trimming means this way. Kata hapa. Hivo. Kujo kata hapa. Naona vile naenda? Ufate hii laini hivi. Babu utoke hapa. Malizia. It's not a must to cut the end around. You can start from here. Ukisha toa hiyo part, ukuje hapa. Utoe hii part. Unaona? Na uje utoe hivi hii part. Mpaka ikuje itoke mwisho. Unaona? Now I want you to ulainishe. Nataka ulainishe itokeleze vizuri. Ziwe round. Lainisha penye unaona hapa jenda vizuri. Thank you, Joy. Pick your water, pour into that kidogo, ya kidogo tu, then koroga. Koroga mpaka hiwe. Hiyo ndio ya kushikanisha samosa, sawa? Ye, super glue ya samosa. Hiyo mna koroga sasa. Paste. Inaitwa aje? Paste. Ya kushikanisha, sindio?
Koroka kabisa John. Jo. Naikoroga tu hivi mpaka uone imekua. At the end of this section, everyone atakuwa amejua kufunga samosa. At the time tunamaliza training, all of you are okay, sawa? With everything. Sawa. This is the shape of a samosa, sindio? I want you to ensure that nataka uchukue leaflet moja ya samosa, uihold. Zingine zisongeshe kando. Zingine zisongeshe kando. Chukua moja uihold. The way nimeishika hivi, ensure that this apex inakupoint wewe. Hii corner ikupoint wewe. Sawa? I want you to take hii unga paka a half of it. Yende huku, huku hivi, the way I'm doing, sindio? Fika hapa, kunja hii, hii ya huku, yenye tujapaka, ikuje katikati. Alafu hii ingine inakuje inalalia juu. You see, very simple. Kamfuko kwa samosa. We just remaining kumwaga ndani mincemeat yetu, tuifunike na iwe samosa, okay? So, ni hivyo tu tunaikunja. Sasa, I want you to try them. One, we start with you, all of you. Weka kwa meza. Aya, chukua unga. Guza na kidole yako mwenyewe unga inakutosha. Yupake a half. Ya kwenda upande wa right. A half ya kwenda upande wa right. Paka katikati yake tu. A half of it, sawa? Situkua half of it, sindio? Now, haijafika half. A half yako ni hapo. Yeah, thank you Joey. Hapa ndio half. Sasa nataka ukunje hii ya half. Uvute hii kona, uilete hapa. Mwuta kasama kifika katikati, katikati, a half. Yako bado iko mbali. Hii kuje mpaka hapa, hapo. This is now a half. Sawa? This is now a half. Thank you, Joy. Finya sasa. Finya huku, finya huku. Finya. Sasa, the another half, yenye mebakia huku, I want you uilete, ilalie hii a half ingine. Na disipitane kona, you see mine? Mine hazijapitana. Ziko very, zimekutania katikati, sindio? Si mine. Na hii, isibaki na mwanya hapa, itaingiza mafuta. Hakuna mtu anataka kukula samosa kwa na mafuta, sindio? So, ensure you do it. Let me see. No, John, you correct, but hapa ukifinye vizuri. Nataka uweke unga vizuri kabisa hapa. Ukilete ukiweka hapa, sitaki kusikona kwa kashimo hapo chini, sawa? Hapo kashimo kafunika kabisa, sindio? Sawa, do it, I want to see. Excellent, excellent. Lakini sasa, they are not azitoshani. Unaona hii ni kubwa, hii ni ndogo? I want, don't want to see hii ikiwa kubwa, hii ni ndogo. Nataka yote itoshane vile hii imetoshana. Look at mine. Mine yote imetoshana, zimekutania hapa, sindio? So, I want you to do the next one. But, tena sitaki kuona hii shimo. Shimo ndio sitaki kuona, nataka ufunike. Hapo kwa shimo kwa sawa umeifunika. Lakini sasa, I want you to see. Do the next one, I want to see. Thank you, Joy, for being a good student. Thank you. Now fold the another half. Hakuna mtu anakuwa keen kama chef. Nimewambia chef is just like a doctor, isn't it? That's the way, sisi wote tunafanya in hospitality industry. Yeye anafanya kwa hospital, sisi tunafanya hospitality industry, sindio? Yeye ni daktari wa kutibu, sisi ni daktari wa kutibu watu tumbo. Kuwapea chakula wakishiba. Yeah, excellent. Yako iko sawa. So, tuendelee hivo hivo until I want you to observe here. As a chef, you be creative. Kuna kushikana na time, sindio? Sasa hizi leaflets, instead of kuzikunja moja moja, you just arrange them on the table the way I'm doing them.
You see? Ukisha ziarrange on the table hivi. Hivo na ziarrange on the table hivo. Hivi. Mpaka zifikie hapo, isn't it? Now, badala ya kupaka a half moja vile sisi tulikuwa tunapaka a half, unapaka a half ya hizi zote. A half ya hizi leaflets zote. Now tunaenda na time. Kumbuka wageni wako na chai ya saine na wanataka kukula samosa na wewe ndio uko peke yako, sawa? So, lazima ukatch up na time, ukimbizana na time na ukikunja moja moja hivyo, time itakushika. So, hapa you start to default. A half ukizilete without kuzitawanyisha, sawa? Hivyo unaweka hapo, unaenda. Hivi unalete hii unaweka juu. Unalete hii unaekelea juu. Unalete hii half ingine, unayekelea juu. Unalete this a half, you bring this a half juu. Sawa? This half juu. Nona? Until zote zimeisha. Nona? Na zote zinatoshana. Hizi zote nimezikunja kwa pamoja, sindio? Zikiwa zimekunjwa kwa pamoja hivi, kazi yako ni kuzitawanyisha na kuzitupa hapo kando. Nona? Instead of kukunja moja moja, the way we normally do, mtu anakunja moja hivi, mpaka sangapi, wewe usha kunja hizo zote na usha maliza, sindio? So that is the easiest way, the professional way of doing things, okay? Now, can we continue? I want to see how you're doing them. First, hiyo ya kwanza kwanza, hiyo ya moja moja kwanza, and then, zibakia kada, then we will do that one, isn't it? Yes. Can we go on? Hiyo moja moja kwanza before? Awesome. I think you are now okay. Tumeji fold za kutosha, sindio? Now I want you to fold hivyo venye nimewaonesha. I want you kuzipanga the way tumepanga. Then you toa. How much do you have? Uko na ngapi hapa? Gawia Stacy mbili. So that tumalize. Uko na nne? Aya, panga zako. Stacy apange zako. Thank you, Stacy. I want you to upake the way nilikuwa nimepaka. Ona zako ni kubwa sana nani? Regesha mpaka zirudi size ya huyu. Regesha kabisa. Regesha kabisa mpaka irudi kabisa mpaka pale juu juu kabisa. Hapo. Tena hiyo nyingine. Next. Hiyo nyingine ya pili, ya pili, ya pili. Achana na hiyo. Ipandishe juu. Na sasa hiyo nyingine tunamsha chini kidogo. Hii hapa, ndio wache space ya kupaka ya chini. Hiyo ipandishe juu kidogo. Umepandisha, umetremusha sana hapo. Kisha ingine ya chini ipandishe kidogo, ipande juu. Hii ya chini, ipandishe irudi hapa. Hiyo, hey. Thank you, hapo. Sasa paka unga, na wewe pia upake, Stacy. A half of it, then we start folding. Tukianza kuzitoa, tunazitoa zote at once, isn't it? A half. Unalalisha hiyo nyingine, inalala juu. Very good. Another one. Continue with the same. No, you start with the other one. Evo. The next one. Thank you. Unafinya. Go to the next one. The same with you, Joy. No, the other one now. Fold hiyo ikuje huku. Funga hapo. Exactly. Now move to the next one. Fold ifika katikati finya. Finya hiyo nyingine. Exactly. So no, angalia huku. Angalia huku space. Fungua yote. Aya, regesha sasa ikuje vizuri. No, hiyo. Hivi. Aya, leta hiyo nyingine ikuje ifike hapa. Aya, finya. Aya, tena hiyo nyingine hivo. Continue. You've already done. Yes. Now, zitawanyishe zitoke. Continue. Anza kuzitawanyisha moja moja, hivyo. Sinona, that one makes work easier, isn't it? It's more faster.
Sizimeisha. And now we go to the next step of seasoning our mince meat before tukuja tuzieke ndani, si ndio? Now this one unaweza zipanga. Hii ni mince meat yetu iko tayari. We want now start. We want to start with seasoning, sawa? To season this, it means tunaiweka black pepper. Unaona? Unaweka kwa white pepper. Kuna kitu inaitwa dark soy sauce. Here is our dark soy sauce. Our dark soy sauce, it will only help us kupeana flavor kwa samosa zetu zikuwe tamu, sawa? Then, when we talk of black pepper, we have beef cubes here. Beef cubes zikiwa hapa, unachukua uneka kamoja ndani. Samosa zetu zitakuwa different na samosa zenye unakula pale nje, manake yetu tume season vizuri. And we will test it. Na kitungu yetu tumekata, hoho yetu dania tumezieka kando, sivyo? Mm-hmm. Yeah. So, tuko na black pepper na white pepper. Unaona? Here we have them. So, one, we move to the next step of seasoning. Pause. So, nimewasha moto. You can go. Tunawasha moto. Let him after 8 wako. Nani? Yeah. So, unachukua mafuta yako, usiweke mafuta mingi, mafuta kidogo. Only 2 tablespoons, unaona? Mafuta yawe moto, kisha uchukue your garlic and ginger. Can you come with them? Put them on a bowl, a certain bowl. Then you come with them. Auntie, kuna bowl hapo? Kuna bowl, kama you pick kidogo kidogo. Nimechukua ginger kidogo, garlic kidogo, sawa? You put them hapo. Can we get this one? I have it here. We are now seasoning our mince meat, ndio? Or our lentils. Nona, lentils zetu tunazi-season, ndio tutengeneza samosa za lentil. Kunaweza tunatengeneza pia samosa za mince meat. So, zote ni protein. Kuna mtu ambaye akuli nyama anaweza akakula nini? Ndengu. Manake haizi sema ati amekaziwa samosa. So ikisha turn golden brown hivi, you pick your onions. Can you come with onions? Onions kidogo tu ya kupeana flavor mwanzo. You now cut. Now get a knife. Cut here. Okay. Unaweka kidogo. Black pepper. Kidogo tena. All of this is just to give flavor, sawa? Now you pick your mince meat, sawa? Ukisha pick your mince meat, unaiweka hapo, use the spatula. Spatula inasaidia, ukikrush chuma na chuma, ina create nini hapo hivyo, sindio? Ndio manako utapata mtu anaumwa tumbo. Lakini ukitumia mwiko spatula, haina kelele, kitu ya kwanza haina kelele, na iwezi ka create hiyo nini, hiyo iwezi ka brush, sawa? You remember when you brushing iron with irons, kuna zina crush, sawa? So zinatoa hizo nini zake. Nasikia mtu anasneeze black pepper, sawa? So, you see, naipea tu flavor. Now we get salt. Your onions unazieka ndani. Fish. Mm.
This one is also salt. So kwa hivyo wakati unaweka hiyo, unaweka kidogo zaidi, sawa? Can I get now our coriander powder? Our coriander leaves. Hey, yeah. Sasa hii unaweza kukata ndani mara mbili. Ukishaweka mara mbili, unaweza kapea weka pilipili ndani ama upeane zikiwa plain, sawa? Lakini penye imefikia story ya samosa tumemaliza hivyo. Sawa? And now because we have kebabs coming next, we will divide them kidogo tuweke samosa kidogo tuweke kebab, sawa? Shani kwa tunika mtu nyanya. Hivyo hivyo venye nimeweka tu hivi. Iko hivyo. Tumemalizana nayo, sawa? So, can we get a kasinia tuweke hii tuweke pale ipoe? Kasinia. Kuna kamata? Eh? Ya kushika sufuria ni kama. You see how it is? Very tasty, very sweet. You can have a taste. You can have a taste. Then you see vile hiko. Is it sweet? Is it meeting the standard of your level? Yeah. Now you put them there. We season the lentils. Aya, the same. We do the same here. Now pause. We do the same. Now, zimesha turn brown, isn't it? Zikisha turn brown hivo, you just put your onions kidogo kwanza. Ya kupea na flavor. Dark soy sauce. To give it your flavor too. And salt. In black pepper. Then we have our white pepper here. Unaeka kidogo. Then we have our, this is what we called? Salt. Seasoning. Oh, seasoning. Mm. So. Now give me my onions.